wengine mko na bodaboda, wengine mmefungua biashara, shamba zenu, mifugo zenu, jamii zenu, watoto wenu. Baba, katika jina la Yesu, baraka za kwanza ninaacha hapa. Ya kwamba Bwana Yesu atawatazama, atawasaidia, atawajalia, atatazama vikapu vyenu ikiwa akijaza, ikiwa anajaza karo za shule, mifugo zenu, afya zenu, jamii zenu, biashara zenu, watoto wenu, miji yenu. Ya 2022 itakuwa njema kwenu kabisa. Bwana Yesu ameenda mbele zenu. Amen.